Hapa kumeulizwa swala, saingine mtu utamsikia ukimwambia jambo kwambia bwana dini na dini wa dunia bwana. Ah, nyimo taka dini tu bwana, dini wa dunia. Je, ni makosa kutumia neno kama hili? Si makosa ikiwa amekusudia kwamba dini na dunia tuatakiwa hii dunia ni mazraatul akhirah. Ndio mapando, yani ndio sehemu ya kulima, kulimia ili tuvune kesho akhira. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhira. Chochote akupacho wewe Mwenyezi Mungu, iwe aim yako, lengo lako, makusudiwa yako ni namna gani kile kitu kitakufaa akhira. Chochote alokupa Mwenyezi Mungu, ikiwa kitakuwa si manufaa kwako wewe kesho akhira, hakina faida nacho, huyafaidika nacho kitu hicho. Lakini akatwambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu dogo katika dunia yako, kuweza kula vizuri, kuweza kulala mahala pazuri, kuweza kuvaa vizuri, kuweza kuwa na vitu vizuri vizuri, kuwa na simu nzuri, kuwa na saa nzuri, kuwa na nguo nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri. Hukukatazwa, lakini iwe kile kizuri ulionacho hapa duniani kitakuwa si madhara kesho akhira. Kwa hiyo kusema dini wa dunia kwa makusudiwa kwamba bwana hatujakatazwa hata dunia kuwa nayo. Tulokatazwa ni kwamba dunia isituguri ikatutawala tukaweza tukaisahau akhira. Na ndio kaona katika dua sisi twaomba wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Usijalie dunia ndio hamu yetu yote. Jalia dunia ni sababu ya kuweza kufikia akhira yetu. Kwa hiyo si makosa kunena kwamba au kuzungumza kwamba bwana uzuri upate dini na dunia, upate dunia ya kuweza kufanya mambo mengi mazuri, uweze kupata kufanya khairati, usiwe na hamu ya maisha, usiwe na hamu ya hili na hili, wewe utakuwa ukifanya taa. Hiyo dunia hii ni simbaya. Na pengine kidogo hapa nigusie kitu kimoja. Dunia ni kitu gani? Watu wengi huona dunia ni senti. Dunia si senti. Iweza kuwa mtu hana hata dhururu lakini apenda dunia. Na kawa kuna mtu ni multibillionaire na haipendi dunia. Na anazo. Ambea bwana, mtu akwa msikia mtu utajiri unena mimi sipendi dunia. Ambea upendi wewe bilionia wewe kisha unena huipendi dunia. Dunia ni kila kitakachokukulu ma ashghalaka anillah fahiya dunia. Chochote kitakachokushughulisha wewe na Mwenyezi Mungu, hiyo ni dunia. TV yaweza kuwa dunia, mume yaweza kuwa dunia, mke yaweza kuwa dunia, watoto yaweza kuwa dunia. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ona, an dhikrillah, isiwashughulishe, hii ndio dunia. Isiwashughulishe an dhikrillah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Chochote kitakachokufanya wewe ukashughulika ukawa humkumbuki Mola wako, hiyo ndio dunia. Na ndio mabwana wakawa huomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alid dunya fi aidina, e Mola ijalie dunia iwe mikononi. Wala taj'alha fi qulubina, usijalie dunia ikaingia nyoyoni. Dunia ikiingia ndani ya moyo huharibu. Wa dhi dunya dania hawadithha kathira. Ule bwana mmoja aliulizwa, kwa nini wewe huipendi dunia? Asema, sijaona kitu chochote katika dunia ila nimeona kadha wa kadha katika watu ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wamekimiliki kitu kama hicho. Hakuna kitu chochote, huna simu nzuri yoyote unayo wewe, ila kuna wasomwabudu Mwenyezi Mungu wangapi? Wamshirikisha Mwenyezi Mungu wangapi wanayo kama hiyo? Huna nyumba yoyote, huna saa yoyote, huna gari lolote. Lakini si yoyote atakaye kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kupata ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si makosa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhira. Chochote alikupa Mwenyezi Mungu, taka lengo lake ili upate akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu fulani katika dunia. Kwa hiyo si makosa ikiwa umeelewa dunia ni kitu gani na umezungumza kwa malengo gani. Naam. Swala la pili.